Vipi vipi watu wangu? Vipi vipi watu wangu? Sasa leo niko kwa paki yetu ya maharia, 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 na kuletea maharia kama 10 hapa used. Unacheki. Alafu nikupige na maprado zingine, nikupige na maharia, nikupige na maforester, alafu bei nazo utafurahia wewe mwenyewe. Bei utafurahia. Nyuma ya kamera ni Patash Motors, ingia kwa channel yake, piga subscribe kama hujafanya hivyo ndio upate updates kama hizi. Ni sawa guys? So I want to take you for a tour very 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 fast. Na number 1, number 001, yani number 1 kwa hii list buda, na kuletea hii Toyota Harrier. Unacheki? Usijali, bei zitashuka, zikienda zikishuka, tulia tu mpaka mwisho, sawa? Number 1 hapa nakuletea KCY 001. Kumbuka hii ni 2014 KCY 001, very nice. Alafu gari iko safi, pearl white, eh? Unacheki? Nimekuwekea ma TRD, yani tire zile off road hapa ka side step kidogo. Gari iko sawa, very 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 clean units. Ukikuja huko nyuma, gari kona ka spoiler kazuri sana. Umecheki? Harrier ni nyingi hapa. Kama wewe ni fan wa Harrier, tulia hapa ni kuonyesha magari ushangae. Hii gari nataka 2.6. Nakumbuka bei zangu zote ni kuongea. Na pia ukiniletea 70% deposit, hiyo nyingine tutakubaliana how you are going to pay. Sini sawa? So Harrier 001. Check your number plate. Na ukiona 001 haijakubamba sana, njoo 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 nikuonyeshe. Hapa niko na number plate fani. Kuna 004, lakini wacha tumalize hizi tuende nazo. Cheki, hii ni KDL 900T. Unacheki hizo manamba plate venye ni za kazi, eh? Hizo ni za kazi, za kazi, za kazi. Hii nataka 3.1 kuongea. Unacheki mnyama venye huko, kuna fog lights, gari iko fine, kila kitu iko sawa. How do you see this? Remember hizi zote ni 2 liters, eh? Hizi zote ni 2 liters, gari hazikunyi, gari ziko fine. Hii nataka 3.1 kuongea. Sini sawa? Haya, njoo, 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 njoo. Number plate nyingine nzuri inakuja huko mbele, acha nimalizane na hii. Hii nataka 2.8 KDJ 2.8 kuongea, very clean. Is it black or purplish? Cameraman, karibia hapa watu niambie, ni black ama purple? Looks black, yeah. This is black. So hii gari ni black kweli? Purplish black. Hata hakuna haja niulize pita, is even worse than me when it comes to colors. So hii ni 2.8 kuongea. Njoo pita. Njoo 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 njoo. Extra pressure, la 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 la. Sijui hiyo wimbo. Haya, ishauzwa hii Prado. Cheki kwa Harrier nyingine hapa. Hii Harrier, hii Harrier, hii Harrier, cheki hiyo namba. 004, 004. Eh? Mnyama uko sawa, KDD 004. This is also a special number, very calm car, very good pearl white. Mnyama uko sawa, pita come round. Pearl white fits all the genders. Gari iko fine. Hii nataka asking 2.9 ukuje tubonge vizuri, kila kitu iko intact, fog light, parking sensors, safety matters first. Unacheki? Gari iko fine, gari iko fine. Before nikuje kwa hizi zingine, acha nimalizane na Harrier kabisa kabisa. Pita kam. Nataka nimalizane na Harrier ndio nionyeshe gari zingine. Niko na KCT hapa asking, eh, hii gari you might think is expensive, but ukikuja ukae hapa ndani ndio utajua why this car is clean. KCT asking 1.9 kuongea. Sawa? 1950 kuongea, by the way, 1950. Usije ukagombana na mdosi 1950, lakini si ni sawa. Ha, tukuje hapa. Uwi, hii sasa ni ile fully loaded iko. Nilifanya full video about this car. Scroll kwa video zangu utaona iko mpaka na double sunroof, kila kitu, full cruise control, 003. Ile nilikuwa naambia Damaris, Dennis, David, mkuje mnunue hii gari. 003 inataka 2.5 kuongea, very nice one. Hiyo ni Harrier. Harrier nyingine ndio hapa pita. Usichoke kuonyesha watu maharia. Niko na Harrier nyingine hapa KDB, very clean car. Hii asking price ni 2.65, ukija tunaongea. Mnyama uko safi, black is the color. Check hizo ma alloys zinakaa poa. Nimekuwekea alloys za Mercedes Benz, ile za zinaitwa nini, kuna hiyo Mercedes Benz nyingine pale nimeisahau kidogo. So this is KDB. Sawa, wacha nikuonyeshe the rest of the cars. Watu wangu wa kazi, niko na Mazda Bongo hapa KDL. Mnyama umetumika kidogo, slightly used, iko na Carrier kama unataka kubeba mizigo nini nini, iko sawa. Asking price only 1050, unaponyoka na hii gari. Si ni sawa guys? Tukija hapa niko na all shape hii Nissan X-Trail in very good shape, iko sawa kabisa, KCV, kila kitu iko changed. Hii gari nataka tu only 1.4, ukija tunabonga, ukichomoka nayo. Si ni sawa? Tukisonga vizuri tunakuja hapa Subaru ya Forester KDL, hii nayo nataka 2.6, a very clean car, good pearl white, gari imesimama, haina mambo yoyote, imetulia. Nikikuja hapa mbele, mheshimiwa status, this is a 7-seater, very nice car, Toyota Prado, petrol, 2700cc. Hii gari asking is only 4M, which means tutarudi mpaka 3.9-ish na vitu. So unacheki, very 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 clean car,
This one I only need 4M kuongea. Clean car imekuja na teardrop. Sini sawa? It comes with a teardrop with headlamp washers, nimewambia, it's only 2700cc. Hapo mbele niko na ingine, KDK ya, 360L, hii ni XT, ile ilikuwa na turbo, hii ni turbo. So unacheki, very, very, very good. Asking 2.8, unatoka na mnyama. Though kuna ingine pia tukonayo, KDK 2.4. Kuna ingine tukonayo is on offer KDK 2.4, pia black kama hii, pia ni XT. So if you're interested with that, pia unaweza kuja kwa yadu, iko kule kwa showroom. Hapo sunaona niko kwa yadu huku, kwa showroom, haya. Haya, tuwe kuja, tukuja, kuja, pita hii, si nimepiga kote huku, Kote nimepiga, haya, uwi, extra pressure, le, unaonaje hii na TZG, 2800cc, diesel. Mnyama umesimama, umetika all the boxes, rangi imeweza, jungle green. Hii nipatie 5.8, unatoka nayo KDJ, gari iko sawa, 2015-ish, buy and drive. Ah, mnyama uko sawa sana. Very clean, very clean. Alafu, face iko na teardrop, headlamp washers, parking sensors, kama kawa, gari iko fine, haina pressure yote. So, unacheki hiyo, hiyo iko chonjo. Ah, tusonge mbele kidogo, tunakuja hapa, hii gari naye ndio nasikianga, zile X-Trail ambazo ziko fully loaded. X-Trail ambayo iko fully loaded, mpaka na double sunroof Buddha. Hii gari sasa kupatia na pesa nyingi, nipatie 1850, unakuja, tunapiga story, tunaongea. Very clean. 1850, you walk away with fully loaded, mpaka inakuja na parking sensors. Unacheki. Gari iko fine, iko clean, haina ubaya wote, you buy and drive. 1850, you walk away with this beautiful car. The car is very, very, very clean. Only 1850, iko mpaka na dual sunroof. Come, show them, Kona dual sunroof, yote. Leather seats, interior seat warmed, four-wheel, two-wheel. Iko na option ya four-wheel na two-wheel. Sini sawa? Alafu tunakuja hapa. Tunakuja hapa. We, kuna XL moja sijaonyesha sawa. Tunakuja kwa hii KCV. Check your number place pia. 300K. Unacheki. Petrol, 7-seater. Hii imekuja paka na sunroof. Fully loaded. It's buy and drive. Very, very clean. Only asking 4.3 and it's still negotiable. Clean, clean, clean. Join the Mheshimiwa status. Kuja utoke na hii gari, iko fine, is very clean as you can see. 2700cc, gari haikunywi mafuta, gari iko sawa. Sini sawa, tukifunga hii chapter, gari ya mwisho, nionyeshe tu hii X-Trail moja, nimeacha hapa KDK ya black, then we are good to go. We are good to go. Macheki huu mnyama. Gari imeweza iwezi. Chani, simama hapa pita. Gari imeweza iwezi, pita simama hapa, nitafute thumbnail. Gari imeweza iwezi. Simeweza. Iko sawa. This is a black machine. Very, very, very good. Looks good. With some chrome finishes hapa. KDK slightly used. Inataka 1950. Unakuja tunaongea. Tutashuka sana. Gari iko fully, fully, fully kit. Alloy rims. Kila kitu. Iko sawa. So, unacheki. Yeah, I like this kama doido hapa. Inaifanya gari inakuwa safi kabisa. So, guys, I don't know what you're waiting for. These are some of our cars ziko huku kwa park. Gari ziko ready for sale. Ready papers huku ni kwa park. Unacheki kumetulia hata hakuna kelele nyingi. Alafu, kule ndio tuko na foreign used pia tumeziweka huku kwa park. Pita fanya mambo yako. Yeah, hizo ni foreign users, hazina number plate as you can see. Hizi ni zile ziko slightly locally used. Ni sawa, guys. So, if you're outside there, you need a car, you know what to do. Pita focus. What are you showing up there? Focus. So guys, if you're also there, you need the car. So fanya maneno number iko pale, piga, subscribe, follow to Jove and Tracheza. Kama sisi go to Patash Motors, also go support him. Go and follow and subscribe for you to get such updates. Mimi, to lose.